Sifa, o teu é Sifa, eu é Guana, Mwenye Enzi, o teu é Sifa, o teu é Sifa, leo hata na milele, upewe sifa, upewe sifa, ewe Bwana mwenye enzi, upewe sifa, upewe sifa. Leo hata na milele upewe sifa. Upewe sifa. Yes, Lord. Upewe sifa. Ewe Bwana. Upewe sifa, utukufu na heshima, ewe Bwana mwenye enzi, ewe sifa, ewe sifa, leo ha. Upewe Bwana Yesu, upewe Bwana, upewe wewe Yesu, sifa na heshima, upewe. Yes.
furaha yangu kukaribisha sana katika ibada siku ya leo. Tunafanya ibada moja kwa moja kutoka hapa tulipo mpaka hapo nyumbani. Ulipo, jina langu naitwa Pastor Sam Gripa. Ni mchungaji wa Total Transformation Ministry. Na siku ya leo imempendeza Mungu sana. Aweze kutuhudumia kwa njia hii. Kwa dakika chache sana, nitakuwa nikifundisha kuhusiana na somo ambao nimeliita Check the Time. Na tutasoma kitabu cha Nyakati wa Kwanza, sura ya 12, mstari wa 23. Alafu tutaruka, tutaenda mpaka mstari wa 32. Ndipo mahali ambapo tutakuwa tukitulia hapo. Maandiko yanazungumza katika kitabu cha Nyakati wa Kwanza, sura ya 12, mstari wa 23. Anasema, na hizi ni hesabu za vichwa vya watu wenye silaha za vita waliokuja Hebron kwa Daudi ili kumgeuzia ufalme wa Sauli sawasawa na neno la Bwana. Alafu kuanzia mstari wa 24 pale anataja ile listi ya wale watu, na tunakuja kukutana na ile listi ikiendelea katika mstari wa 32. Anasema, na wana wa Isakari, watu wenye akili za kujua nyakati, kuyajua ya wapasayo Israel wayatende, vichwa vyao walikuwa watu 200 na ndugu zao wote walikuwa chini ya amri yao. Ndicho kitu ambacho maandiko yanazungumza. Natamani sana tuweze kufahamu kuhusiana na umuhimu wa kitabu cha Nyakati, mambo ya nyakati, hasa katika history nzima ya taifa la Israel. Kama ambavyo sisi tumekuwa tuna mifumo mbalimbali ya kuhifadhi taarifa na historia zetu au historia yetu, ndivyo ambavyo taifa la Israel walikitumia kitabu cha mambo ya nyakati kurekodi historia yao kutoka pale mwanzo wa uumbaji kabisa, Adam alipoumbwa, mpaka wakati ambao taifa limerudishwa kutoka uhamishoni kule Babel. Kwa kitabu cha mambo ya nyakati kina rekodi hiyo history ya taifa la Israel na vipindi mbalimbali vya wafalme na mambo yote ambayo yalitokea katika Israel kuanzia pale mwanzo kabisa muumbaji. Ukisoma Nyakati wa Kwanza, sura ya kwanza inazungumza pale mpaka wakati ambao taifa limerejeshwa kutoka uhamishoni kule Babel. Lakini kwa sababu pia ya muundo wake, watu wengi wana kihusianisha hichi kitabu na uandishi wa Ezra, kwa sababu kimefanana sana kimuundo na kile ambacho Ezra, Nehemia pamoja na Esther wanaandika. Kwa pengine kiliandikwa na Ezra, au kama kikuandikwa na Ezra, basi kiliandikwa wakati ambao vitabu hivi vya nyakati, ami vya Ezra, Esther pamoja na Nehemia vilikuwa vikiandikwa. Sura ya 10 ambayo tujaisoma, lakini kwa ajili ya mtiririko ni vizuri kuweza kuizungumza. Sura ya 10 inaeleza habari ya vita ambayo ilitokea au ilikuwa kiendelea kati ya taifa la Israel pamoja na Wafilisti. Na hii ni vita ambayo ilifanya mfalme Sauli wawe. Kwa hiyo hii ni vita ambayo ilimtoa mfalme Sauli juu ya utawala wa taifa zima la Israel. Sura ya 11 na 12 inaeleza juu ya jitihada ambazo watu mbalimbali, tutaangalia hapo mbele, walizifanya ili kumfanya Daudi au mfalme sawa na neno ambalo Mungu alilizungumza hapo mwanzoni kabisa. Alikuwa inazungumza kwamba litakiwa akitoka Sauli katika kiti cha utawala afate Daudi kuwa mtawala baada ya Sauli. Kwa baada ya Sauli kufa katika ile vita, tunaona sura ya 11 na sura ya 12 ambayo tumeisoma ni jitihada za watu kuweza kumfanya Daudi aweze kuwa mfalme. Na jambo la msingi sana ambalo nataka tuweze kuanza kuliangalia hapa ni kwamba mara baada ya mfalme Sauli kuuawa na akaliacha taifa mikononi mwa Daudi kwa sehemu, baadhi ya sehemu za taifa, tunaona kwamba Daudi anapoingia madarakani analikuta taifa likiwa halipo katika hali nzuri kabisa. Palikuwa pana maadui ambao wanalishambulia taifa from external, kutoka nje ya taifa. Hilo halikuwa jambo baya sana kwangu mimi nadhani, lakini pia palikuwa pana maadui ambao wanalishambulia taifa ndani ya taifa, na nadhani hili ni jambo baya kuliko mambo yote ambayo yanaweza katokea. Vita ya ndani mara nyingi huwa ni vita mbaya sana kuliko ile vita ya nje. Kwa muda mrefu sana taifa la Israel limekuwa likipigana vita na Wafilisti pamoja na wa Moabu pamoja na wa Amoni, watu ambao walikuwa ni maadui wao wanaofahamika. Kwa hiyo kila mara Mwisraeli anapokutana na Mfilisti anajua kwamba nimekutana na adui. Hii ilikuwa ni hatua ambayo sio mbaya sana kuliko kukutana na mtu ambaye unalala naye, unaamka naye, unaishi naye na haufahamu kwamba yeye ni adui. Kwa hiyo hii vita ya ndani ilimsumbua sana Daudi, ilimchukulia muda mrefu sana Daudi kuweza kuhakikisha mambo yote yanakaa sawa kuliko vile ilivyo kawaida. Kitabu cha Mathayo sura ya 12 mstari 25, maandiko yanazungumza hivi: kila ufalme ukifitinika juu ya nafsi yake ufanyika ukiwa,
tena mji au nyumba yoyote ikifitinika juu ya nafsi yake haitasimama. Na ndicho kitu ambacho kinatokea katika taifa. Palikuwa pana vita ya ndani, ufalme wenyewe ulifitinika, ukafanya mambo yasiwe sawa. Kwa hiyo ni kwa sababu ya vita hii ya ndani, Daudi baada ya Sauli kufariki, Daudi hakuingia madarakani na kuanza kutawala moja kwa moja. Aliingia madarakani na kuanza kutawala tu sehemu baadhi za taifa la Israel kwa sababu ya hii vita ya ndani ambayo ilikuwepo. Utakuja kugundua kwamba Daudi ni mfalme pekee ambaye alitiwa mafuta mara tatu katika nyakati tatu tofauti ili kuweza kufanywa awe mfalme. Wakati wa kwanza ni ule wakati ambao Samuel, Nabii Samuel alitumwa na Mungu kwenda kumtia Daudi mafuta. Na yale mafuta ya kwanza kabisa yalikuwa ni mafuta kwa ajili ya identification. Manake Mungu kupitia Samuel alikiona kitu ndani ya Daudi. Manake aliona ukuu ndani ya Daudi. Na Mungu akamtuma Samuel kwamba aende akamtie Daudi mafuta, kumwambia kwamba dogo, ndani yako kuna mbegu ya ukuu ambayo ninaiona. Okay? Wakati ambao Samuel anamtia Daudi mafuta kwa mara ya kwanza kabisa, Sauli alikuwepo, yupo bado kwenye kiti cha ufalme. Na hapa lipo jambo la msingi sana ambalo kabla sijaingia ndani zaidi tunaweza tukaanza kuliangalia, ni kwamba kabla ya uhitaji wa mfalme mwingine, tayari Mungu alikwisha kumwandaa mfalme ambaye atakuja kukaa baada ya yule mfalme kuondoka. Na hivi ndivyo Mungu anafanya hata katika maisha yetu. Kabla ya kukutana na hali za uhitaji, tayari Mungu huwa anakuwa ameandaa majiant, majitu kwa ajili ya zile nyakati fulani za uhitaji. Na ndio kitu ambacho Mungu alikifanya kwa ajili ya Daudi. Alimtia mafuta ya kwanza kabisa kupitia mkono wa Samuel kwa identify kile ambacho kipo ndani yake, kwamba dogo, ndani yako kuna mbegu ya ukuu. Kwa hiyo nataka utambue kwamba wewe ni mkuu, alafu nenda kaendelee kuchunga kondoo. Baada ya miaka mingi sana, kuna upako wa pili ambao ulitokea. Ni baada ya Sauli kufa, sasa jamaa wa Yuda, watu wa Yuda wakamchukua Daudi na kumtia mafuta kuwa mtawala, sio wa Israeli yote, lakini kuwa mtawala wa sehemu ya kusini tu, na makao yake makuu yalikuwa ni pale Hebron. Utakuja kugundua kwamba Daudi anaingia madarakani lakini haanzi kutawala sehemu kubwa sana kwa sababu ya hii vita ya ndani ambayo nimetoka kuizungumzia hapo mara ya kwanza. Na vita hii ilitokana na tension au kinzani ambao Daudi alikuwa anaupokea kutoka kwa mtoto wa mfalme Sauli ambaye anaitwa Ishbosheth. Yeye hakutaka Daudi atawale. Kwa hiyo hii tension ilichukua muda wa miaka karibia saba. Kwa unaweza ukajaribu kufikiria na kuliangalia hili jambo kiasi gani lilikuwa serious. Daudi mara baada ya Sauli kufa, anapoingia madarakani, anatumia karibia miaka saba kuhakikisha anaweka hali ya taifa katika namna nzuri. Miaka saba inapotea kwa sababu ya kusolve ile migogoro ya ndani. Lakini Mungu ni mwema sana. Baada ya Ishbosheth kufa, ndipo pale Daudi sasa anapata nafasi ya kuwekwa kama mfalme. Na ndio hizo jitihada ambazo tumeziona katika kitabu cha Nyakati wa Kwanza sura ya 12 mstari wa 23. Nitarudia pale ili tuweze kuelewa vizuri. Anasema hivi: na hizi ni hesabu za vichwa vya watu wenye silaha za vita waliokuja Hebron kwa Daudi ili kumgeuzia ufalme wa Sauli sawasawa na neno la Bwana. Ilikuwa ni baada ya miaka saba Daudi kuingia katika madaraka na kushindwa kutawala sehemu yote ya Israel. Mara baada ya Ishbosheth kufa, ndipo sasa watu wanakuja kumfanya Daudi kwa mara ya tatu kumanoint kuwa mtawala wa taifa zima la Israel. Mstari wa 32 anawazungumzia wana wa Isakari ambao wao nadhani walikuwa ni tofauti na watu wote. Ukisoma mstari wa 24 mpaka mstari wa 40 utagundua kwamba ipo list pale ya mashujaa ambao wanatajwa. Watu wenye uwezo wa vita, watu wanaweza kupigana, watu ambao wana utaalamu na mambo ya kivita na silaha na vitu vyote. Na utakuja kugundua kwamba katika mstari wa 40 kuna watu ambao hawakuwa wapo karibu sana, walikuwa wapo mbali, lakini pia waliweza kutoa misaada yao hata ya chakula kuhakikisha kwamba Daudi anakaa kwenye kiti cha ufalme. Kinachonifurahisha sana ni juu ya hawa watu 200. Katikati kabisa ya listi tunakutana na watu 200 ambao wao maandiko yanazungumza hawakuwa wanafahamu masuala mengi sana ya silaha, wala hawakuwa wanafahamu mambo mengi sana ya vita na vitu kama vile, lakini walikuwa wanafahamu majira na nyakati ya Israel wanatakiwa kufanya nini kwa majira na nyakati husika. Ndio kitu cha msingi sana. Ndio maana siku hii ya leo somo langu linaitwa check the time, angalia wakati, fahamu wakati. Kwa jamaa watu 200 katika listi ya watu wengi sana, hao wenyewe hawakuwa na utaalamu wa mambo mengi, lakini walikuwa na utaalamu na kujua majira na nyakati na yale ambayo Israel wanatakiwa kuyafanya kwa majira na wakati husika. Yapo mambo kadhaa ambayo hao jamaa walifahamu, mambo mengi. Okay, mimi nitataja machache sana hapa. Jambo la kwanza, hao jamaa walifahamu nyakati
na tabia za kila tukio lililokuwa linatokea katika taifa. Tabia za kila tukio, manake walifahamu kwamba likitokea tukio hili linaashiria jambo fulani. Kabla ya tukio fulani likianza, manake kinachotakiwa kufanyika baada ya hapo ni kitu fulani. Walikuwa naelewa sana hilo jambo, lakini jambo la pili walikuwa nafahamu taifa linahitaji nini kwa wakati gani. Na ndio maana alipokufa tu Ishbosheth mtoto wa Sauli, wao wakafahamu kwamba taifa linamhitaji Daudi. Lakini turudi katika uhalisia. Wakati ambao Daudi anakuja kuonekana kama ni uhitaji wa taifa ulikuwa ni miaka mingi sana tangu wakati wa kwanza ambao Daudi alitiwa mafuta ya kwanza kuwa mfalme. Tunachojifunza nini ni kwamba Mungu alimuandaa Daudi kwa ajili ya uhitaji, hata kama ule uhitaji ulikuwa ni uhitaji wa baadaye sana, lakini Mungu tayari alikwisha muandaa Daudi kwa ajili ya huo uhitaji. Kwa hiyo walifahamu kwamba taifa linahitaji nini kwa wakati gani. Lakini jambo la tatu ni kwamba walifahamu kwamba walifahamu what was happening in God's word, nini kwa kinatokea katika neno la Mungu, as well as in God's word, vile vile pia na katika ulimwengu unaoonekana. Na nadhani kama lipo kosa kubwa sana ambalo watu wengi huwa tunalifanya au tutalifanya kama tutashindwa kuelewa, ni kuelewa nini neno linazungumza na nini ulimwengu unazungumza. Tukishindwa kuelewa nini neno linazungumza, tutashindwa kuapply neno katika ulimwengu. Na hilo ndio tatizo ambalo wengi huwa tunakuwa nalo. Na hii ndio jambo ambalo linapelekea pia watu wengi tudhani kwamba neno la Mungu liko limited katika kuta nne za kanisa. Maana yake hatuwezi kuliapply katika mazingira ambayo yanatuzunguka. Lakini hawa jamaa waliruhusu kila jambo linalotokea katika ulimwengu liwafahamishe nini neno la Mungu linazungumza, na wao wanatakiwa kufanya nini kulingana na nini neno la Mungu linazungumza. Kwa walifahamu baada ya Sauli kufa na vita vingi, mavurugu mengi pale kutokea kwa miaka saba, walifahamu kwamba hii ni ishara kwamba Mungu anataka kutimiza neno lake lile ambalo aliliongea muda mrefu sana, kwamba Daudi atatawala baada ya Sauli. Lakini jambo la nne ni kwamba walifahamu order of events, walifahamu mtiririko wa matukio. Mara zote na mara nyingi Mungu huwa afanyi mambo kwa kukurupuka, huwa anafanya mambo kwa mtiririko. Na ukifeli kufahamu mtiririko wa matukio ambayo Mungu anayafanya katika ulimwengu wako, ni wazi kwamba utapoteza tumaini, utashindwa kumfahamu Mungu. Mara nyingine ili Mungu akupeleke mahali fulani, anaweza akaruhusu wewe kushuka sana ili akupeleke mahali pa juu sana. Sasa usipoelewa kwamba kushuka kwako ni moja kati ya mtiririko au mpangilio wa matukio ya Mungu kupeleka mahali fulani, utakata tamaa nyakati za kushuka kwako. Kwa lazima ufahamu mpangilio wa matukio, kwa sababu Mungu huwafanyi mambo yake kwa kukurupuka. Kwa hiyo utakuja kuangalia kwamba kuanzia mfalme, mashujaa na wapiganaji wote walikuwa hawana skills ambao hawa jamaa walikuwa nazo. Okay, pana watu ambao walikuwa nazo silaha, lakini paitakiwa pae pana mtu ambaye anaweza akawapa maelekezo juu ya namna ya kuzitumia hizo silaha zao. Kwa hili kabila la Isakari, watu karibia 200, kazi yao kubwa ilikuwa ni kuwapa information taifa na kuwapa direction taifa juu ya nini wafanye kwa namna gani. Okay, hata kama mnazo silaha, ni hawa jamaa, ni sisi hapa wana wa Isakari ndio tunatakiwa kutoa taarifa au maelekezo kwamba kwa silaha ulionayo unatakiwa kuitumia wakati fulani kwa sababu moja, mbili, tatu. Na hii nadhani ndio kazi ambayo kanisa zima la ulimwengu tupo nayo, kufahamu majira na nyakati ili tuweze kutoa taarifa zilizo sahihi kwa ulimwengu unaotuzunguka. Okay, ulimwengu unaweza kuwa nayo maarifa na elimu nyingi na kubwa sana ya kidiplomasia na mambo mengi sana ambayo wanayajua, lakini sisi kama kanisa tukiplay part yetu, ni wazi kwamba ulimwengu na watu wote wanaotuzunguka, regardless of their skills, wote watasubiria directions na information kutoka kwetu. Na nadhani hili ni jambo la msingi sana ambalo wana wa Isakari walikuwa nalo, na ni jambo la msingi sana ambalo sisi kama kanisa tunatakiwa kuwa nalo. Moja kati ya assignment zao za muhimu sana ilikuwa ni kumfanya Daudi awe mfalme. Okay, sisi kama kanisa kazi yetu kubwa ni nini? Kazi yetu kubwa ni kuhakikisha kwamba tunamfanya Kristo awe mfalme na ufalme wake uweze kujulikana kwa ulimwengu mzima. Hii ndio kazi yetu kubwa sana. Lazima watu wafahamu kwamba he is the king, kwamba Kristo ni mfalme. Lazima watu wafahamu kwamba he is the king of peace, he is the healer. Lazima watu wafahamu kwamba yeye ni mponyaji. Na kama sisi kanisa tutakuwa na macho sawa na walionayo ulimwengu, manake hatutaweza kuwapa directions na information, hasa the right information, kulingana na yale ambayo wanatakiwa kufahamu na yale ambayo yanaendelea katika
ulimwengu ambao unatuzunguka. Katika wakati huu ambao dunia nzima, sio tu taifa la Tanzania peke yake, lakini dunia nzima imepigwa na taharuki kwa sababu ya huu ugonjwa wa corona. Nadhani ni wakati mzuri sana wa sisi kama kanisa kuact kama wana wa Isakari. Kwa sababu sisi mambo haya ambayo yanatokea wala sio surprise wala haji kutushtua wala sio mshtuko kwa sababu ni mambo ambayo tayari maandiko yayazungumzia muda mrefu sana kwamba haya mambo yatatokea na yatafanyika na yataendelea, lakini jambo kubwa la msingi sana ni kwamba sisi kama kanisa tunazo taarifa sahihi kwa ajili ya watu. Na mara nyingi mtu anapokosa taarifa sahihi huwa anashambuliwa na hofu, lakini mtu akipewa taarifa sahihi huwa ile taarifa inatoa hofu na kuleta tumaini ndani yake au kuleta imani ndani yake. Kwa tupo katika wakati ambao ulipo gap, kuna gap kubwa sana kati ya watu na tumaini. Na hii gap inatokana na ukweli kwamba watu hawafahamu kesho itakuwaje. Watu hawafahamu kesho tutaamkaje. Watu watafahamu kesho mambo yatakuwaje. Serikali itatangaza nini? Rais atatangaza nini? Watu hawafahamu. Na ukweli ni kwamba tunaweza kusema mambo mengi sana kuhusiana na kesho, lakini jambo la kufurahisha na kutia moyo sana ni kwamba tunamfahamu mwenye kesho. Na hilo ndio jambo la msingi sana. Na Mungu ndio mwenye kesho na yeye anatupa uhakika wa kuiface kesho kwa sababu ya imani na tumaini ambalo lipo katika neno lake. Kwa hiyo ni wakati mzuri sana kwa kanisa kuact kama wana wa Isakari, kutoa taarifa sahihi kwa watu juu ya tumaini lililopo ndani ya Kristo na juu ya uhakika wa maisha yetu na vile alivyofichwa ndani ya Kristo. Hilo ni jambo la kwanza. Lakini jambo la pili, sisi kama kanisa nadhani huu sio wakati wa ku divide against ourselves. Huu sio wakati wa kanisa kutengana. Huu sio wakati wa kanisa kunyosha vidole kwamba fulani anafanya hiki, fulani anakosea katika hili na lile. Huu ni wakati ambao hatutakiwi kuruhusu vita ya ndani. Tumeangalia huko nyuma kwamba moja kati ya vitu ambavyo vilimfanya Daudi achukue muda mrefu sana kukaa katika kiti cha utawala, hasa kutawala taifa zima, ni vita ya ndani. Taifa lilipogawanyika lenyewe kwa wenyewe, ikapita kama miaka 7 hivi mpaka Daudi anakuja kukalia kile kiti cha maongozi. Miaka 7 imepita. Kwa nini? Kwa sababu ya vita ya ndani. Kwa huu sio wakati wa taifa kugawanyika sisi kwa sisi au kanisa. Nizungumzie zaidi kanisa kwa sababu ni wito zaidi kwa ajili ya kanisa. Sio wakati wa kanisa kugawanyika sisi kwa sisi, lakini ni wakati wa kanisa kushikana na kumuomba Mungu kweli kweli. Ni wakati wa kanisa kuonesha kwamba ndani ya Kristo kuna tumaini. Lazima paonekane tofauti kati ya wale walio ndani ya Kristo na wale wasio ndani ya Kristo. Na lazima pia paonekane kiwango cha ujasiri kilichopo ndani ya wale walio ndani ya Kristo na wale wasio ndani ya Kristo. Lakini mwisho wa siku tunafanyaje? Hawa ambao wapo ndani ya Kristo tunawafanyaje? Tunawahukumu? Tunawatupilia mbali? Hapana. Tunatakiwa kuwapa taarifa sahihi za tumaini la wokovu ulio ndani ya Kristo. Lakini jambo la mwisho kabisa ni kwamba sisi kama kanisa pia huu sio wakati wa kudharau the reality of the problem. Sio wakati wa kudhani kwamba hili tatizo sio halisi. Sio wakati wa kudhani kwamba ile tatizo halipo. Sio wakati huo. Huu ni wakati wa kulitazama tatizo kama lilivyo, lakini pia ni wakati wa kuliface tatizo kutoka kwenye engo ya tofauti na ulimwengu unavyoliface tatizo. Huu ndio wakati wetu. Ni wakati hasa wa kuliangalia tatizo kama Kristo anavyoangalia matatizo. Maandiko yananifurahisha sana katika kitabu cha Efeso, anazungumza tumeinuliwa, tumeketishwa mahali Kristo alipo. Kwa maana yake tulipo pale Kristo alipo, hata namna yetu ya kuyatazama matatizo na issues mbalimbali hatutazami kama sisi tunavyotazama, tunatazama kama Kristo anavyotazama kwa sababu tumeketishwa katika ulimwengu wa roho mahali Kristo alipo. Kwa hiyo ni wakati wa kanisa sio kudharau na kukataa uhalisia na ukubwa wa hili tatizo. Ni wakati wa kukubali kwamba lipo tatizo na ni kubwa sana, lakini sisi kama kanisa tunaliaddress tatizo from the different angle, tofauti na vile ambavyo ulimwengu unatazama. Kama kanisa tutaangalia kama ulimwengu unavyoangalia. Kama kanisa tutaitikia kama ulimwengu unavyoitikia. Kama kanisa tutapata hofu na mashaka kama ulimwengu ulivyo na hofu na mashaka, tutashindwa kabisa kuweka tofauti iliyopo kati ya sisi tulio ndani ya Kristo na wale ambao wapo ndani ya Kristo. Maandiko yanazungumza katika kitabu cha Luka sura ya 12 mstari wa 54, nataka nimalizie hapa. Mstari wa 54 mpaka 55 nasoma kutoka kwenye Biblia, tafsiri ya Biblia Habari Njema. Inasema hivi: Yesu akayaambia tena makundi ya watu, mnapoona mawingu yakitokea upande wa magharibi, mara mwasema mvua itanyesha, na kweli unyesha. Mnapoona upepo wa kusi unavuma, mwasema kutakuwa na joto, na ndivyo inavyokuwa.
Enyi wanafiki, mnajua kutabiri hali ya hewa kwa kuangalia hali ya nchi na anga. Kwa nini basi hamwezi kujua maana ya nyakati hizi? Kwa huu ni wakati ambao Mungu anataka kanisa lisimame kufahamu maana ya hizi nyakati ambazo zinaendelea. Wiki iliyopita tulipokutana pale TTM katika ibada yetu tulizungumza juu ya wito ambao taifa lilikuwa nao kumtafuta Mungu na kumuomba Mungu hasa katika zile nyakati au kama zile nyakati za town, nyakati za ukame na vitu kama vile zitakapowashambulia. Tuliangalia kutoka katika kitabu cha Nyakati wa Pili sura ya 7 mstari wa 14. Na tukasema kwamba maandiko yalizungumza na yanazungumza kwamba ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watanyenyekea na kuomba, mimi nitasikia, nitasamehe dhambi yao, lakini pia nitaiponya nchi yao. Kwa hiyo kama ambavyo kulikuwa kuna huu wito wa watu walioitwa kwa jina la Mungu kusimama na kumomba Mungu, ndivyo ambavyo nyakati za sasa hivi na yanayotokea katika hizi nyakati yanatutaka sisi kama kanisa tusimame kwa ajili ya kuleta ukombozi katika taifa, lakini sio katika taifa peke yake, hata katika dunia nzima. Kwa hiyo huu ni wito wa kanisa katika taifa zima la Tanzania na dunia nzima, ku check the time, kuangalia muda, kuangalia majira, kusoma majira na kujua nini hasa sisi kama kanisa tunatakiwa kufanya au kusimamia ili kuhakikisha taifa na watu wote ndani ya taifa wanakuwa na ujasiri na tumaini ambalo sisi kama kanisa tupo nalo. Na kazi yetu kubwa ni kumfanya Kristo au mfalme kwa watu wasiomfahamu na wamkubali kwamba yeye ni mfalme, lakini pia kazi yetu kubwa ni kuhakikisha tunasimama katika gap ya watu na tumaini. Watu wako mbali kabisa na tumaini sasa hivi, kila mtu hana mipango ya kesho kwa sababu hana tumaini ya kesho, hana tumaini la kesho. Lakini sisi kama kanisa ni kuhubiri habari njema za tumaini, kwamba hatuna uhakika na mambo yajayo lakini tuna uhakika na Kristo. Lakini pia huu ni wakati wa sisi kama kanisa kusimama na kuface tatizo lolote linalotokea kwa imani ambayo ipo ndani ya Kristo. Manake ni wakati wa kuomba, na kimsingi ni kwamba sisi peke yetu hatuwezi bila Yesu, na ndio maana tunahitaji sana msaada wake na tunahitaji sana nguvu yake. Kwa kanisa inatakiwa kusimama katika nafasi yake kuhakikisha kwamba linahubiri habari za tumaini ili watu wengine waweze kumfahamu Kristo ambaye ndio chanzo cha tumaini letu. Jesus.
Yesu. Mimi siwezi. Neno lolote. Hakika siwezi, na sitaka niweze Bwana, pasipo mkono wako Yesu. O mimi siwezi, neno lolote lolote pasipo msaada wako, pasipo nguvu zako, hatuwezi sogea hatua yoyote Bwana, pasipo uweza wako, hatutoki hapa pasipo wewe Bwana. Yesu, siwezi. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Yesu, mami Yesu. Father God, we worship you. Tunakubariki, wewe ni Bwana, wewe ni Mungu mwenye uweza ambaye siku ya leo umetufunulia maarifa ya ndani sana. Umefunua zile siri za sirini juu ya kufahamu majira na nyakati tulizopo. Maandiko yanazungumza katika kitabu cha Waefeso kwamba tuenende kwa kuzikomboa nyakati, kwa sababu nyakati tulizonazo ni nyakati za uovu. Kwa hiyo sisi kama kanisa lazima tutembee kwa maarifa ya kutosha sana juu ya nyakati hizi. Bwana, nyakati nyingi upita, matukio mengi utokea, mambo mengi utokea, lakini uaminifu wako unadumu milele. Hapana gonjwa ambalo liliwahi kutokea katika wakati ambao tupo nao ambalo likasababisha uaminifu wako upungue kwa namna yoyote. Kwa Kristo, nyakati zitabadilika, vipindi vitabadilika, lakini tumaini letu lipo kwako wewe Mungu usiyebadilika. Na Kristo, katika wakati huu ambao kila mmoja ni kama amepoteza tumaini, kila mmoja ni kama haoni kesho itakuwaje, kila mmoja ni kama anaogopa hata maisha yake, anaogopa mwenyewe hata kufanya vitu vyake binafsi, Roho Mtakatifu, sisi tunalo tumaini, tumaini ambalo tunatamani liwafikie pia na watu wengine, kwamba ndani yako kuna uponyaji, ndani yako kuna maisha na uzima wa milele. Na maandiko yanazungumza kwamba hata tujapokufa katika mili bado tunao uhakika wa kuishi, kwa sababu wewe ni uzima, lakini pia wewe ni ufufuo, wewe ni uzima kwa sababu
umetosheleza katika maisha haya, lakini pia wewe ni ufufuo, kwa sababu hata mara baada ya maisha haya wewe ni Mungu ambaye utatufanya tuishi tena maisha mengine. Kwa tumaini tulilo nalo ni kubwa sana ndani yako, kwamba milima itaanguka, kwamba matetemeko yataangusha na kuathiri milima na kupasua kila kitu. Bwana ni Kristo, uaminifu wako utadumu na kuishi milele na milele. Kwa Roho Mtakatifu, ibada ambayo tumeifanya mahali hapa ikaathiri maisha ya kila mmoja, kila mmoja ambaye amepokea, Bwana mpe hatua nyingine ya zaidi. Naomba kwa ajili ya wale ambao Kristo tumaini na imani imekufa ndani yao, uisha imani zao na tumaini ndani yao katika jina la Yesu Kristo. Nabariki jina lako kwa sababu Bwana umesikia na umefanya yote ambayo tumekuomba, na yote ambayo Bwana tutaendelea kuomba sana penzi yako, katika jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.